kuna mtu pengine anatumia ule mtandao. Kwa hiyo ile kazi ya msanii anakuwa anaihodhi yeye, acha nikuwekee basi kwenye mtu. Anamwekea. Kumbe alipaswa msanii mwenyewe ndo aweke. Mfano Mas, mimi anatembelea sana nani yake. Tazama sana. Mfano alipo ulimtumia ile link ya nyimbo yako ya aje. Mimi nikapita nikaangalia kuna nyimbo nyingi afu kuna interviews anafanya same profile. Naona kwa nasema yes hapa tunafika yani tunafikia ile sema ambayo tunataka. Lakini kwa wasanii wengine bado. Na pengine unaweza kumkuta Zanzibar msanii ana jina lakini hana channel ya YouTube. Hana matatizo mengi. Kitu muhimu sana unajua kufahamisha kitu. Unaona mtu kutusua mwanzo wewe unaongea huwezi kumzalau mtu kutusua kama kutusua lazima utengeneze brand. Sure. Mfano kama mimi au kama IT post zile pictures, the picture unaweza kuona kitu cha kawaida kwamba mimi nimepost kitu fulani, kitu cha kawaida. Kitu cha kawaida ni kwa yule ambaye atakuzunguka, ni kwa na wewe mtaani kwa sababu ushanizoea. Lakini endapo utaingia sehemu ambapo watu wanaziona zile picha zako, shona, mtu lazima ashtuke. Kitu cha kwanza, mimi na mwanangu kutoka UK juzi kati, kafika ananiambia kwa sababu sana wanakutana na nyimbo katika masuala ya mitandao. Kufika ananiambia mwanangu, Mas, I don't believe, yani kwamba anafika Zanzibar anachukua text anasikia ngoma ya aje. Ushona. Yaani siamini kwamba wewe mwenyewe hivi mimi mwenyewe na appreciate alafu mchizi unaambia huyu mwanangu ushona. Huyu mshikaji anajiona naye hivi anajiona naye sio unajua kukuza kile kitu. Sasa uongo kama ile kazi ni kufika kule kwa mtani kwa issue za media and social network. Kusema kweli media zetu ndani ya TZ. Ushona. Nje ya TZ na kuwa haivuki ushona. Kwa hiyo watu wa TZ ili tuvuke nje ya TZ kazi zetu na nje ya TZ unaweza kutusua pia ushona na manager yani management sasa hivi mtu hakuangalia mimi msanii okay fine wewe msanii ushona sasa mimi mwenyewe nishabu watu wengi washakuja bwana anaweza kukusponsor sema uongo wingi sana mimi kwa sababu tuko team yetu ni wote na dogo manager anaenda vipi tuko tayari japo wako analalia lakini sasa unakuta vipi kitu cha kwanza nakwambia mimi nataka niangalie viewers na viewers ngapi. Kwa sababu sana uko zanzo, ushaachia kazi nyingi. Ya ameproducer spiri, poa, tufungulia account yako. Kichwa kwanza nakwambia hivi. Kwa akiangalia Zanzibar pengine upate viewers 10. Lakini kama hamna mwingine ni wewe tulipata viewers 10 basi utapatia tip. Sasa hicho kitu pia kinaturudisha nyuma. Kwa sababu unakuta mimi kwa mimi na account, wewe una account, lakini robati wote mtakuwa hana kitu. Kwa sababu mimi ninavyojua mimi ana ino deal sana na issues zako zenzi 255. Yeah, sure. Ile kidogo inapusha mshono hasa kila mtu tulinyo pale so wewe mwandishi wa habari so mpaka wewe utafute habari yangu mimi na uwezo kukuletea habari yangu kwa matokeo kwa flani so kwa sababu tuongelea mimi nitajua tutakuwa habari tutakuwa habari za mtu of course au sio ndio lakini mtu utaongea ngoja nikwambie kitu kwani ngoja hivi wasanii labda tufanye wasanii wa mele wasanii wa bongo mzee wanapoposti na masuala yao labda activities zao. Hivi sio nakuwa naongelewa sana ndio kule katika media za kule. Sio naongelea. Sasa kwa nini hapa nashinda kuongelea sana hapa? Naelewa. Nakuelewa. Kwa nini iwe wao isiwe kwetu sisi? Afu sie ndo nyumbani. Ndio. Ndio maana mimi nakuwa na excuse na kupongeza sana kwa sababu mingi sikiza kipindi chako nasikia ngoma za Zanzibar tu. Yaani inanipa faraja ujue. Mbona nizungumze huko inanipa faraja? Kwa sababu wewe ukienda da, ukishuka da, radio karibia media zote tunasikia nyimbo za wale tu, nyimbo za kwao. Lakini sasa kwa nini wale kwao wanapigwa wanafanyia kwetu, wanapigwa wanafsi huko nyi watu, na iko kapuni. Mimi naumiza kichwa. Naumia ujue. Wanapigwa na kwetu wanapigwa. Na kwetu wanapigwa na kwetu wanapigwa na chini. Yaani what the hell about this? Kwa mimi nadhani kuna ifikie hatua. Kama wao wanapata support ya kwao, acha sisi tupate support ya kwetu. Mtu kwao na mcheza kwao tunzwa. Funue tupeperuzi. Maana leo nimeona uko baraza la wakilishi, nimeona picha mkubwa. Sijui kama hata imezungumzwa. Sidhani. Sana asubuhi nimeona uko baraza la wakilishi. Sijui kama imezungumzwa kwamba IT amefuata nini barazani. Basi ndio ningesema IT anakoana na mheshimiwa speaker. Basi angalo ingeleta kidogo ingeleta. Unajisikia? Eh, sijasikia.
Kweli Eh, unajua kukutana mheshimiwa speaker sio jambo la kitoto. Ah, ni jambo kubwa. Umeelewa? Nataka nikupe tu mfano. Tukiongelea baraza la wawakilishi pale, kwa mainland tunaongelea lile bunge la jamhuri. Diamond alipoenda kutembea pale na wale mafikizoro kutoka nani? Eh, walipokaribishwa, ilikuwa ni Tanzania nzima mpaka BBC waliitoa ile habari. Labda umejikaza, umeposti vitu ambavyo interesting sana alafu unaona havizungumzwi kwenye radio. Hivi unajisikiaje kama msanii? Nasema wangu, yani akizungumza mtu, kama mfano hajapata taarifa nitampa taarifa. Yeah. Hajapata taarifa, mimi najua mwenyewe kwa sababu unajua mwanzo kongana tegemea simu tatu tofauti. So, kwa hiyo hajazungumzia isifanye. Kwa hiyo nitajitahidi kuisambaza ile nini link yangu ifike kwa wadau wengine. Kwamba watu kuona kwa njia nyingine. Kwa sababu unajua kama hamposti vitu vizito nyingi. Muziki hamna kitu kizuri kama kutengeneza team. Kama Ostars team yake ana. Ah, yeye ni PG. Kwamba ile inakuwa tayari ni team yako ambayo inakusupport. Kwa sababu kama ukimwangalia Diamond nani, wale walianza hivi kwamba walikuwa na team yao Kariakoo alishona. Kwamba ile team ndio ilomkuza akawa Diamond alishona. Kwa sababu mwanzo ile hasa ile kama utaamini alishaye kuja Teddy Record kama utamuuliza Shirku. Shaye kuja Teddy Record ile kuna kipindi hajahit sasa. Sasa hivi unakuta yani mpaka vile kufikia pale kuna vitu shona kwamba kuna vitu tayari kashajijengea hata ukiona uwezi kukuta picha ya Diamond ndani kuki iko kirahisi rahisi yani ukiona lazima utashtuka na ukisikiza kazi za watu ambazo zimehit yani shona kidizi au hata Zanzibar zina hit zile kazi uwezi kuziona ziko kirahisi rahisi yani ukisikia unajua hii ni kazi lakini sasa hivi unakuta huku bado huko kuna mtego kidogo haujateguliwa hapo Zanzibar sababu hapa msikuna kipindi muziki ulikuja vizuri. Sababu hata jamani, kuna kipindi aliko iko hapa. Kwamba huyu mimi na respect ni mtu hapo siwezi kusema uone. So, sababu ni mtu ambaye tayari alikuwa kasha hit, ni mtu ambaye anajulikana Tizia. Siwezi nikasema kwamba zangu ni Tanzania, shona. Lakini muziki kaja ukaluzi, sijui ilikuwa kuwaje yani. Sababu siwezi nikafahamu kipindi kile ilikuwa siko in deep sana. Kipindi ndo kwanza nadili sana na producer na hangaika tu shona. Lakini kuna kipindi muziki Zanzibar ulikuwa shakuru kukarudi. Sasa hicho kipindi cha kurudi. Kuna vitu hapa kati viliingia.